Kwa muda mrefu uhaba wa nafasi ya kilimo umekuwa kizungumkuti kwa wengi wanaopania kufanya kilimo mjini. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamepiga moyo konde na kujihusisha na kilimo katika miji mikuu ukiwemo ufugaji. Kwenye Kilimo Biashara leo, Denis Otieno anamwangazia Naftal Mocha anayefuga sungura mtaani Kasarani hapa jijini Nairobi. Ndiyo taswira unayokumbana nayo katika kila mtaa jijini Nairobi. Majumba yanajengwa kila kona ili kumudu ongezeko la watu jijini. Hata hivyo, Naftal Mocha hakukufa moyo kutokana na hali hii, kwani aliona nafasi ya ujasiriamali na kujitosa katika ulingo wa kilimo jijini. Nakumbuka nikiwa mtoto niliweza kupanda miti na ndizi na zikaweza kulisha watu wakati wa kiangazi. Akiwa amejiami na shilingi 1500, alianza kwa kuwafuga sungura watatu mwaka 2016 na kuunda chumba hiki maalum. Niliweza kumaliza college na nikiwa Nairobi, nikaona kuna nafasi kwa hapa rooftop. Ndipo niliweza kuongea na mwenye nyumba, tukasikizana. Na nikaanza tu kuweka kwa nyumba kidogo, kanyumba kadogo ka sungura, na nikaanza na sungura watatu. Ufugaji wa sungura juu ya jumba hili umemwezesha kupunguza gharama zinazotokana na kununua shamba. Naftal Mocha ni kijana mwenye ari ya kilimo, na ndiposa anawafuga sungura hawa juu ya jumba anamuishi hapa jijini Nairobi. Niliweka hapa kwa sababu wateja wako karibu. So mtu akitaka kununua hapa karibu anaweza kuja, anaweza tembea kwa urahisi bila kwenda mbali. Kwa sasa Naftal amefuga sungura 150, ingawa ameuza zaidi ya sungura 1000 tangu aanze ufugaji huu. Aidha, amepata motisha kutoka kwa majirani wake. Vile waliona nimeanza kufuga sungura walifurahia, na pia wananisaidia sana. Wananisaidianga chakula ya mabaki ama mabaki ambayo yanatoka jikoni, ambao nakausha kidogo ndio sungura wanakula. Anauza sungura moja kwa kati ya shilingi 2000 na shilingi 2500. Naftal anatumia manufaa ya nyama ya sungura kuvutia wateja wake. Mbali na hayo, Naftal hutumia mkojo na kinyesi kutoka kwa sungura wake kuunda mbolea, ambayo anatumia kukuza mboga katika kivungulio, yani greenhouse. Kwa kuwa hapa ni mjini, mkulima huyu anapaswa kuzingatia usafi wa hali ya juu. Changamoto kuu hapa ikiwa ni magonjwa na usalama. Sungura saingine unatashikwa na ugonjwa wa kufe, saingine kuna wizi, saingine unaweza kuja upate hakuna sungura watatu wanne. Swala la kilimo mjini si geni. Serikali za kaunti katika miji mikuu humu nchini zinahusika pakubwa kutoa vibali kwa wale wanaopania kufanya kilimo mjini. Kimsingi, ili kupata leseni ya ukulima mjini inategemea aina ya kilimo. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.